KTN leo na Ahmed Darwesh. Marhaba, ikiwa ni siku ya pili tangu turudi tena hewani kwa ari mpya, kwa kasi mpya na kwa nguvu mpya. Natumai basi uko tayari kupokea mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. This issue of people believing that the only way I can get service nilipe mtu really has to disappear. Rais Kenyatta aonya tena kuhusu ufisadi serikalini wakati ambapo kesi za Anglo Leasing zimefufuliwa. Over the years that I was there, we made cumulative profits of 15 billion shillings. Mbona jina la Kidero latajwa kwenye zogo la Mumias Sugar? Kumbuka leo tutakuletea makala yetu maalum kuhusu maradhi mabaya ya ngozi kutoka kaunti ya Kilifi. Naam, karibu kwenye taarifa zetu ambapo moja kwa moja tunaanza taarifa inayofungamana na mambo ya ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kali kwa wafanyikazi wa umma wanaohusika katika visa vya ufisadi, hasa wale wanaotumia afisi zao kwa manufaa yao wenyewe. Rais aliyesema haya alipokuwa akipokezwa tuzo la chama cha utawala na usimamizi barani Afrika na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru. Nicholas Wambua anatufungulia taarifa zetu. Akizungumza wakati wa kupokea tuzo la chama cha utawala na usimamizi barani Afrika, Rais Uhuru Kenyatta aliwaonya wafanyikazi wa umma wanaotumia afisi zao kwa lengo la kujinufaisha, akisema kuwa jambo hili limepitwa na wakati. The Gold Award, Your Excellency, was in recognition of addressing critical challenges that were prevalent in the Kenyan public service and renewing confidence and trust in the public service by the citizens. This issue of people believing that the only way I can get service nilipe mtu really has to disappear. Has to disappear. Rais pia alizionya wizara zinazotoa tenda kiholela pasi na kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa. Itakumbukwa kwamba viongozi 7 akiwemo seneta wa Kisii Chris Obure na aliyekuwa katibu mkuu katika wizara ya fedha Samuel Budotich walifika mahakamani kwa kuhusika katika sakata ya Anglo Leasing iliyohusisha mabilioni ya pesa. Rais Kenyatta amewataka wafanyikazi wa umma kuweka wazi tenda hizo kwa kila Mkenya. We will hold our anti-corruption bodies accountable now going forward, and that there is no sacred cow in this government. None, including myself. There is none. I have no right, no authority to call a minister, to call a permanent secretary, to call a chief executive, to tell them to award a contract to a particular individual. There is a process. Msimamo wa Rais Kenyatta ni kuona kwamba maafisa wa fisadi wamekomeshwa. Everybody must know that if you hold that office, you must do things in accordance with the law, not in accordance with pressure of people who are calling you atifanya hii fanya ile. Wewe mwenyewe ndio utakuwa held accountable. Ukifanya, ujue wewe utafungwa peke yako, na ile story ya zamani ya kufikiria ati ukishikwa uanze kulia ya kwamba kabila letu linanyanyaswa, sijui Wakikuyu wananyanyaswa, Wakalenjin wananyanyaswa, Waluo wananyanyaswa, ujue wewe ni mwizi peke yako. Kwa kauli hii, rais aliushindilia msumari wa vita dhidi ya ufisadi hasa katika afisi za umma. We have made it very clear to them that we expect within the shortest possible time that all issues of procurement must be on the e-platform so that every single citizen in Kenya can have access to see whether a tender was done transparently, whether it was done correctly, who was awarded and why. Nicholas Wambua, KTN leo, Nairobi. Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba familia moja katika kaunti ya Lamu sasa inashinikiza serikali kumtia nguvuni afisa mmoja wa polisi anayeaminika kusababisha kifo cha binti yao. Inakisiwa kwamba marehemu Margaret Njeri alifariki baada ya polisi huyo kumgonga kichwani kwa kutumia bunduki pale alipokuwa amesimamisha pikipiki aliyokuwa ameabiri. Na sasa basi wanaharakati wanasema kwamba ilani ya kutotoka nje katika kaunti ya Lamu imekuwa ikichangia pakubwa katika kuongezeka kwa dhulma za polisi dhidi ya raia.
Francis Ontomwa na maelezo zaidi. Nje ya hospitali ya Pandia Memorial hapa Mombasa, huzuni ulitanda punde baada ya habari za kifo cha Margaret Njeri mwenye umri wa miaka 22 zilipotangazwa. Familia ya Njeri ikizidi kuachwa na maswali chungu nzima kuhusiana na kitendawili hiki. Mamake marehemu Miriam Njeri bado halijamjia kuwa mwanawe hayupo tena. Mimi ndiye mama yake marehemu, na mpaka sasa mwanangu bado yuko mochari, na sasa tunajiandaa safari ya kwenda kumpumzisha. Lakini changamoto iliyoko ni kwamba bado hatuja clear the bill, which is about 2.3 to 2.5 ambazo wanazotaka. Walioshuhudia masaibu ya mwenda zake wanasema kuwa Njeri alipigwa na bunduki kichwani wakati huo akiwa ameabiri bodaboda. Agizo la afisa huyo wa polisi kwa mwendesha pikipiki kusimama ilikiukwa, na ndipo polisi huyo akawarushia bunduki na kumjeruhi Njeri vibaya. I mean, it's very open, it's very clear. People are dying. Yeah, this lady actually, was just a law-abiding citizen who was on her way home. And she's been met by this drastic action because of the curfew, because of a brutal police officer. Ilani ya kutotoka nje ifikapo dhenashara iliyowekwa na aliyekuwa inspekta wa polisi David Kimayo Julai mwaka uliopita ingali hadi wa leo. Ilani hiyo ilifuatia mauaji ya zaidi ya watu 100 katika eneo la Mpeketoni na maeneo mengine Lamu. Imekuwa ikiongezwa muda pindi kikamilika, na sasa imeanza kukosolewa vikali na wakazi wa Lamu. Kafyu huwa umuhimu wake zaidi ni kuangalia na kuzuia, kupatia serikali nafasi ya kujipanga. Lakini pia nastaajabu kuwa miezi 8 mpaka leo serikali haijajipanga kuweza kulinda maisha yetu na mali yetu. If the government insists that they want to have a curfew as they're doing, then we suggest they declare a national disaster, and they should provide food and cash subsistence to the people of Lamu, because they are restricting our citizens from earning their livelihoods. Bila shaka serikali haina budi ila kutoa majibu kwa mauaji haya kutatanisha, na la mno hata zaidi kuweza kupiga kurunzi swala la amri ya kutotoka nje ikiwa ni la manufaa kwa Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee katika taarifa nyingineyo inayofungamana na shule moja huko Mlima Elgon, ambapo mwanafunzi wake mmoja alipata alama ya A. Itakumbuka kwamba hii ni mara ya kwanza katika eneo hilo kwa mwanafunzi yoyote yule kuweza kupata alama ya A. Agnes Penda basi alifuatilia taarifa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni sherehe zilizoshuhudiwa kote nchini kwa kila shule iliyofanya vyema, lakini Mlima Elgon ni sherehe zilizofanyika kwa mara ya kwanza katika shule hii ya upili ya Kipsis. Walimu na hata wanafunzi walikuwa na kila sababu ya kusherehekea ufanisi wao baada ya Donald Wanyonyi aliyekuwa mwanafunzi wa shule hii kupata alama ya A. Wanyonyi ataingia katika kumbukumbu za historia kwa kuwa mwanafunzi wa kwanza katika eneo zima la Mlima Elgon kupata alama hiyo kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. And something unique with the grades or the performance is that in the whole of Mount Elgon region, this is a score that has never been got since the inset of 844. Safari ya masomo ya Donald Wanyonyi haikuwa tambarare, kwani akiwa mtoto wa pili katika familia ya watoto 5 amekuwa akisoma kwa shida mno, huku akitegemea wafadhili kumlipia karo. Yani nimekuwa na furaha tangu hiyo siku yenye matokeo ilitokea, hakika mpaka saizi sijalala, nimekaa tu nikisema sijui ndafanya nini walimu wa hii shule. Origin of Mount Elgon has never gotten an A, and now you see that one I took it as an inspiration to me, and I said now if the mountain has never gotten an A, then what do? I'm going to get it. Eneo la Mlima Elgon limekuwa nyuma kimasomo ufuatia visa vya mapigano ya hapa na pale, hasa kuwepo kwa lile kundi la Sabaot Land Defense Force lilisababisha wenyeji kuishi kwa hofu na kuhama kila mara. Mimba za mapema zikishuhudiwa zaidi hapa eneo la Cheptais, huku shule moja ile ya Chepkurkur mwaka jana ikiandikisha historia mbaya ya kwa wanafunzi waliopata mimba kwa wingi zaidi. Those schools with names. So if you take the S they got, yes, they are S, I congratulate. But there's one factor that has to be considered.
I mean, those schools are big. They have everything. They have the labs. They have the libraries. Like you can see, we don't have a library. We only have a store for books. Donald Wanyonyi ambaye ana ndoto ya kuwa daktari pia amewapa motisha wenziwe kutia bidii zaidi masomoni na kuondoa ile dhana kwamba eneo hili haliwezi kufanya vyema kimasomo. Agnes Penda, KTN leo. Naam. Huku siasa zinazozingira kiwanda cha Mumias zikiendelea, alikuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya sukari ambaye kwa sasa ni gavana wa jiji la Nairobi, Daktari Evans Kidero, amekana madai ya kuhusika kwa kusambaratika kwa kiwanda hicho au hata kufilisika ama kuhusika katika madai ya ufisadi, licha ya jina lake kutajwa katika ripoti ya uhasibu iliyofanywa na kampuni ya KPMG. Badala yake, Kidero anadai kwamba wakati wa hatamu yake ya uongozi, kampuni hiyo ilikuwa mstari wa mbele katika kuwalipa wafanyikazi wake pamoja na wakulima wa miwa, kando na kuiwezesha kampuni ya Mumias kupata faida maradufu kila mwaka. Wengi walishuhudia matatizo ya kifedha katika kampuni ya Mumias yakianza. Ni matatizo ambayo licha ya kuwakumba wakulima zaidi kuliko viongozi, kwa sasa yameanza kuchukua mwelekeo mpya. Makundi mawili yalionekana bayana wakati wa maandamano yaliyoitishwa na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washali kushinikiza kutekelezwa mapendekezo ya ripoti iliyofichua ubadhirifu wa fedha katika Mumias na maafisa wa zamani. Aidha, alimtaja gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero katika mzozo huo. Alibia Mumias kiwanda chetu cha upande wa sehemu hii, aliiba pesa mingi vile ilivyoandikwa kwa hiyo ripoti ya forensic audit ya KPMG. Hata hivyo, Washali alilazimika kuyakatiza matamshi yake wakati alipopingwa peupe na kundi jingine likiongozwa na kiongozi wa kitaifa wa vijana katika chama cha ODM, Rashid Mohamed. Kundi hilo linamshutumu kwa kutumiwa na mwanasiasa fulani kutoka kaunti ya Nairobi kutaka kumharibia sifa Kidero. Sisi hatupingi maandamano, lakini haki yetu lazima idumishwe. Wasipotupatia haki yetu, we are not part and parcel to this demonstration. Baada ya kuibuka hayo, ndipo vurumai lilizuka, huku makundi mawili ya wakulima yakijitokeza, moja likiunga mkono madai ya Washali na jingine likikubaliana na matamshi yake Mohamed. Hali iliyowapa maafisa wa polisi changamoto la kurejesha hali ya utulivu. Na baada ya muda wa zaidi ya saa 2 ya makabiliano, matokeo ya vurumai hilo yalikuwa wazi. Lakini wakulima wengi wana mtazamo upi kuhusu mzozo huu? Kidero wakati alikuwa, sisi hatukuwa tunapata shida yoyote kuhusiana na malipo, kuhusiana na jambo lolote kulingana na management ya Bukas. Kwanza mbolea tulikuwa tunapata kwa wakati, miwa ilikuwa inakatwa kwa wakati. Ni matamshi yanayovunja moyo, haswa ikikumbukwa kuwa hali katika kiwanda cha Mumias imezidi kudorora. Wakulima siku hizi wanasubiri miezi mingi bila malipo, huku mzozo wa ni nani yanafaa kulaumiwa kutokana na ripoti ya ubadhirifu wa fedha ukianza kuchukua mwelekeo wa kisiasa. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa zogo hili? Robert Wanyonyi, KTN leo, katika kiwanda cha Mumias, kaunti ya Kakamega. Na mnaarifiwa mtafaruku huo ulikuwa jana katika kiwanda cha Mumias, lakini mapema hii leo gavana wa Nairobi Evans Kidero alijitokeza na kwa mara ya kwanza kuweza kuzungumzia swala hilo la mzozo unaokumba kiwanda cha Mumias. Kidero alijitetea kwamba katika utawala wake hapa kuwepo na matatizo yote yanayohusiana na usimamizi mbaya, vile malipo, kucheleweshwa kwa malipo kwa wakulima wa miwa na hata kutolewa kwa fedha kwa wakati unaofaa. Aliweza kuzungumza na mwanahabari wetu Francis Mtalaki na kutoa kauli hii. The year I joined, Mumias had made a loss of 250 million. Over the years that I was there, we made cumulative profits of 15 billion shillings. Sales grew from 6 billion to 15 billion. Net asset value increased through various investments. That is expansion of crushing capacity from 310 tons of cane per hour
to 340 tons of cane per hour. The construction of bagasse-fired electricity generation plant producing 38 megawatts, and the building of an ethanol plant to produce 25 million liters of ethanol. The net assets grew from 7 billion to 27 billion. We made profits every year. We paid farmers all the time. Actually, we were the only sugar company that was never taking money from Kenya Sugar Board. Baada ya kutokuwa hewani kwa takriban siku 19 mfululizo, Wakenya wanadai kuyakosa mengi waliokuwa wakiyapata kupitia runinga zao wazipendazo au vile vile kupitia runinga wanaoienzi ya KTN. Lofty Matambo aliweza kukusanya baadhi ya hisia kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini, na Wakenya walikuwa na haya kusema. Katika mkahawa mmoja Ngara jijini Nairobi, Wakenya wamekaa kitako kuyafuata matangazo wanayodai waliyakosa kwa siku 19, kiasi cha mlo wao kukosa thamani. Mimi kwa KTN sana sana weekend ndio tunakuwaga na time nzuri, wakati tunaenda nyumbani naenda kuwatch akina Jeff, akina Jijo Pevo. Hali sawia na maeneo mengine nchini. TV kwanza nilikuwa mezima kabisa, sikuwa naangalia TV sababu the main stations were not there, and now news were just one-sided. Nilikuwa mimi na sikania na vile KTN na the other channels vile walikuwa nasema waruhusiwe, kwa sababu watu wa Kenya lazima wajue ukweli. This is my favorite programs, especially hapa kule news, jameni. Jina yangu Juspin Ogola. Nafurahi na watoto yangu yote. Nafurahi hapa Kisumu. Sisi bila kuona baba hatuwezi kula vizuri. In those days I was watching nothing. I was watching video in my house. Huko Bungoma, wanafunzi wa shule ya Sigalame iliyofanya vyema zaidi kuliko miaka mingine ile walipata sababu ya kusherehekea ushindi wao hapo jana. Tunakosa vitu vingi vile ambavyo zinatendeka katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu tulikuwa tukiangalia katika runinga ya KTN. Wakenya sasa watapokea matangazo ya KTN kwa njia ya dijitali kupitia masafa ya ADN, yani Africa Digital Network, kupitia vingamuzi walivyo navyo. Tulikuwa tumewamisi sana. Halafu tunafurahia kwa vipindi zenu zenye mnatuonyesha. Mashabiki sugu wa KTN ambapo hapa katika mtaa wa Ngara wanasema wana furaha si haba, kwa maana KTN imerudi kuelimisha, kuwaburudisha na kuwapasha mengi. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Lofty Matambo. Na mtazama, baada ya wiki 13 za ushindani mkali, kombe la raga la Kenya Cup litaingia katika mkondo nusu finali wikendi hii, huku timu 4 zikitarajiwa kung'ang'ania nafasi ya kushiriki finali. Timu ya KCB itachuana na chuo kikuu cha Strathmore. Mabingwa watetezi Top Fry na Kuru watakuwa wakitafuta nafasi ya kushiriki katika finali kwa mwaka wa 3 watakapochuana na Kabra Sugar hapo siku ya Jumamosi mjini Nakuru. Robinson Okenya anatuarifu zaidi. Baada ya raundi ya kwanza ya mechi za Kenya Cup, ushindani mkali unatarajiwa wikendi hii katika nusu finali. Baada ya kulaza timu ya KCB RFC alama 23-20, mabingwa watetezi Top Fry na Kuru watakuwa wenyeji wa Kabra Sugar mjini Nakuru. Chini ya uongozi wa Dominic Habimana, Wanyore wanatumai kufuzu finali za kombe hilo kwa mwaka wa 3 sasa, huku azimio lao kuu likiwa ni kuhifadhi taji hilo. Kabra Sugar ambao wanashiriki kombe la Kenya Cup kwa mara ya kwanza wamewashangaza mashabiki wa kombe hilo kwa matokeo yao bora. Licha ya kulazwa na Wanyore katika raundi ya kwanza, Kabras watakuwa wakitafuta ushindi na kushiriki finali kwa mara ya kwanza. Katika nusu finali nyingine, KCB RFC watachuana na chuo kikuu cha Strathmore. Wanabenki yao ambao walishindwa mechi yao ya mwisho kwa kukabiliana na Nakuru wananuia kushiriki finali za kombe hilo kwa mara ya 3 sasa. KCB ambao wamekuwa na msimu wa matokeo bora watangazia kuendeleza msururu huo dhidi ya Strathmore. Baada ya kushindwa mechi zao 3 kabla nusu finali, timu ya Strathmore italenga kuboresha matokeo yao dhidi ya wapinzani wao KCB. Licha ya kulazwa na KCB katika raundi ya kwanza, vijana wa Mitch Ochola wanajitahidi kufuzu finali ya kombe hilo. Billy Odhiambo, Tony Owuor na Mike Wanjala wanatarajiwa kushiriki mechi hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na kwingineko, Abraham Kibiwota alishindia Kenya medali ya dhahabu ya kwanza katika makala 12 ya mashindano ya riadha ya chipukizi yaliyofanyika mjini Addis Ababa huko nchini Ethiopia mapema hapo jana. Kibiwota alitoa taji hilo kwenye mbio za mita 1000 kuruka viunzi na maji. Wakati huo Elis Chebet alishinda medali ya shaba katika mbio za mita 1000 kwa upande wa kinadada katika mbio za mita 1000 kuruka viunzi na maji. Kibiwota alitumia muda dakika 8 sekunde 47.43. Wanariadha wa Ethiopia Wegen Sidamo na Amare Tegen walimaliza wa pili na watatu mtawalia. Medina Negusi alimashinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 1000 kwa kinadada mbele ya mwenzake Suru Bulo na Mkenya Felix Chebet. Mashindano hayo yaliingia siku yake ya pili mapema hii leo. Kila mwaka wanariadha kutoka kote ulimwenguni hufurika katika eneo la Iten linalofahamika sana kwa kuwakuza wanariadha chipukizi wenye tajriba ya juu. Dan Nukuru kutoka nchi ya Burundi ni kati ya wanariadha ambao wamezuru eneo la Iten kufanya mazoezi yao kabla ya mashindano ya msimu wa mwaka 2015 kuweza kung'oa nanga. Lynn Washira na maelezo zaidi. Diane Kuri ni kati ya wanariadha mashuhuri sana nchini Burundi kufuatia matokeo yake, na haswa yeye humiminiwa sifa nyingi kama mwanariadha mchanga sana kuwahi kuwakilisha Burundi katika michezo ya Olimpiki. Licha ya kuwa mzaliwa Burundi, Diane ana makao yake nchini Marekani baada ya kutoroka vita vilivyokumba nchi hiyo miaka 2000. January 12 I went home for like 6 days, and then but the whole time I've been here, I love being here. It's tough. It's tougher than I thought, but of course, they say here, no gain, no pain, no gain. Yes. Diana aliwasili katika eneo la Iten mwaka uliopita ili kufanya mazoezi na kuboresha matokeo yake ya mwaka huu. Diana alimaliza katika nafasi ya 8 kwenye mashindano ya Boston mwaka 2013 na vile akamaliza wa 10 kwenye mashindano ya mji wa New York mwaka huo. Kwa sasa anaangazia mashindano ya mji wa London yatakayofanyika mwezi wa 4. I'm grateful for the opportunity to go back and to hopefully run really well and be competitive, and I'm also grateful for the opportunity. Huku mbio hizo za London zikiwadia, Diana anakiri kuwa haitakuwa rahisi kukumbana na upinzani kutoka kwa Wakenya kama vile Edna Kiplagat, Mary Keitany na Florence Kiplagat ambao pia hufanya mazoezi yao Iten. I know they're very good, but it also comes down to like that day if they're healthy. And I think Priska dropped out last year, so I mean, it's all about getting to the starting line healthy. Safu ya riadha nchini Burundi bado haijapata mwelekeo unaofaa, na Diane ana matumaini kuwa ataweza kuwapa motisha wanariadha wanaochipuka. Lynn Washira, KTN Michezo.